samahani kwa kilichotokea. Mimi najikuta tu yani ni moyo wangu tu umekupenda. So kama nakusumbua samahani sana. Ila mtukia kukupenda sana. Yaani unajua kinachonishangaza? Ni kijana mdogo kama wewe kunipenda mtu mzima kama mimi. Ngalikuwa hata tuendane. Ila sikulaumu. Unaendeshwa na hisia zako. Karibu ndani ukapata hata juisi. Ndani. Karibu. Asante, shikamo. Marahaba. Naona kuna mgeni. Mgeni. Ndiyo mwanangu. Huyu ni mfanya biashara mdogo ambaye amekuja kututembelea leo. Karibu. Asante sana. Leo ni zamu yako kupika. Wenda ukapike mimi niko na mgeni hapa. Sasa niko ndani. Ai. Wana namtazama sana binti yangu. Binti yako. Natazama ulembo alionao. Navuta miaka ya nyuma kipindi wewe upo kama yeye jinsi gani ulivyokuwa mlembo. ni mlembo hasa. Yaani mnafanana kila kitu, macho, tabasamu lako. Hakika ulikuwa mlembo sana. Ndio maana najikuta tu. Nakupenda sana. Penda mno. Wishiwagi visa ya. Anaitwa nani? Anaitwa Fit. Wow. Jina zuri. Hi. Mbona hi hi? Mama, rafiki yangu amenipigia simu amesema ana matatizo sana. Kwa nenda kumcheki mara moja afunarudi sasa hivi. Haya, nenda. Ila usichelewe kurudi. Sawa mama, baadaye. Feti. Macho yako na tabasamu lako pamoja na ulembo ulionao imekuwa kama sumaku kwako kwangu. Yaani nimenasa. Hakika wewe ni mrembo sana.
Hata mimi nimejishangaa. Sijui kwa nini. Nilisema sitopenda tena. Lakini imetokea tu ghafla, nimetokea kukupenda. Wow. Sijui una nini wewe kijana. Welcome to my world. Mm. Kijogo, japo watu wanasema kwamba dalili ya mvua ni mawingu, lakini kuna kipindi kingine mawingu yanaweza kupeperushwa na upepo. Sawa. Alafu mvua isinyeshe kabisa, hata hadi tunasema manyunyu sio mawaga usiyapate. Kazia hapo hapo ili uhakikishe mawingu yako yaondoke na mvua kubwa inanyesha. Namjua mke wangu. She is very bright. Unaweza kuona kama analishia lishia hivi anakuelewa elewa, lakini kumbe ana mitego yake anaipanga ili akujue wewe ni nani, akuchunguze kiundani umetumwa au una dhamira kweli. Na kuamini mfalme. Na kuamini kijogo. Sitaraji kushindwa katika hili. Hautafeli. Ah, mimi nimekuelewa vizuri tu hapo. Mimi ni mzoefu sana wa wanawake, nawajua vizuri sana. Lakini sikuwahi kabisa kumtongoza mtu mzima. Mm. Lakini wanawake ndio wale wale. Mpaka ananikaribisha mimi ndani kwenu na kunipa juice, basi huyo ameshaanza kuelewa somo. Kwa hiyo mimi nafikiri niendelee tu kumshawishi, kumlagai, kumdanganya zaidi. Ili ifikie hiyo hatima ya kupanga mpango mimi na wewe uweze kutufumania ili mambo yaende sawa. Vizuri sana. Ndio maana kaitwa King wa Madem. Una akili nyingi sana. Kwa hiyo kazia hapo hapo, tambua kwamba nikipata mimi ndio umepata wewe. Sasa ili tupate, mvute, mkaribishe awe katika imaya yako. Nikikufumanieni tu basi kila kitu kinaenda kama tulivyopanga. Utapata haki yako na mimi nitapata haki yangu. Ila kuna kingine muhimu sana. Zingatia kiweke akili nitakachokuambia. Bila shaka umeona binti yangu. Anaitwa Bifeti. Na kujua vizuri sana kijogo kama unavyojiita King wa Madem. Sasa uwe ufalme wako kwa binti yangu, jione kama wewe ni mtumwa, yeye ndo malkia. Kaa naye mbali kabisa. Sitaki mazoea mazoea na binti yangu. Kaa naye mbali. Huyo mke wangu mwenyewe nimekuruhusu kwa sababu mambo fulani tu ya pesa, lakini leo inaniumba nitafanyaje? Ila kwa vile kuna kitu nakitaka, ndio maana nimekuruhusu. Mimi nafikiri leo ina shida, haina shida. Mimi nafuata kile ambacho nimeagizwa kufanya. Kuna swali moja nataka nikuulize. Hivi we mwanamke kipindi kile ulionifumania naye yule bado anaishi naye? Hapana. Kama nilivyokuambia sipeni mwacha kila kitu, mimi kuna sehemu nyingine naishi. Utapajua, sio na wasiwasi. Basi wakati mwingine tutaonana. Mzee naye ni filauni. I love your fatty. Rafiki yako anaendelea. Mama, nimefika nimekuta rafiki yangu ashampeleka hospitali. Kwa hiyo nikaona nirudi kwanza nyumbani. Unaniongopea mimi? Si ndio? Wewe ulimfuata yule kijana aliyetoka hapa. Nakujua sana wewe. Sasa jichanganye. Wewe mtu humjui unamvamia tu. Thank you.
Kijogoo. Nimetoka nyumbani kwako lakini sija kukuta. Imekuwa vizuri tumekutana njiani. Kijogoo, mimi nataka nikwambie kwamba toka niwe na SJ kuna mwanaume mwingine yote zaidi yako. Kwa hiyo unajua jinsi gani ninavyokupenda. Na mimi hapa nilipo nina mimba yako. Sikia demu. Hizo itikadi hizo mimi usiniletee kabisa. Afu mimi siko tayari kulea sasa hivi. Na sina mpango aina yoyote wa kuishi na mwanamke eti sijui ngenge, mtoto sijui tumbona anaendeleaje, sijui hivi na hivi na hivi. Katoa wewe ujauzito. Wewe. Mbwa. Mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu wewe ni kama mwanangu yani. Naomba tu tuwe kama marafiki lakini sio kuwa wapenzi. Lakini nikuombe kitu kimoja, sawa? Naomba unifikirie, ujipe muda wa kukaa kufikiria, sio jambo la kukurupuka. Sawa, ndio sio la kukurupuka, lakini kwanza jiangalie umri wako na umri wangu. Yaani nakuona kama mwanangu, ila nitakaa nitakufikiria. Nashukuru sana. Nani, na nitakupigia bosi wangu, ananipigia hapa. Sawa. Haya. Yes, babe. Niambie mpenzi wangu. Kwambie nini zaidi ya kukwambia umejiteka hisia zangu. Inifanyie kuona kuwa za wewe tu. Na mimi niseme, nimewaona warembo wengi mno, lakini wewe ni zaidi yao, yani umewazidi kila kitu. Wewe ni mrembo haswa. Yani unanipa matashtiti, unafanya moyo wangu umeukongasa. Wakati wote nikikufikiria basi nakufikiria wewe. Wakati wote nikitazama hata sehemu nyingine na kuona wewe tofauti. Nakupenda sana. Nakupenda pia. Nilikuwa naomba kisha nikitoka chuo nikutumie location tukutane sehemu ili tuongee niweze kupata kumbatio yako. Hata mimi pia nime na vimisi hivyo vitu kutoka kwako. Nahisi hata nikilala leo nitaviota. Wow. Bali sawa, maana pia nahitaji kupajua kwako. Upajue kwangu? Ndiyo. Aya, sijali kipenzi changu. Basi mimi nikutakia usiku mwema. Maneno hayo sio mageni kwangu, ila ni mageni kwa binti kama wewe. Sijabana. Komwe lile. Unakomwe sana wewe. Umeshafika hapo dukani eh? Basi kuna kiuchochoro hapo, ingia alafu tafuta nyumba ya kwanza, ya pili mkono wa kushoto. Utanikuta pa nje. Ngoja aje umuone shemeji yako.
Subiri. Babe. Mimi hapa nilipo na nina mimba yako. Sikia Adam. Hizo itikadi hizo mimi usiniletee kabisa. Alafu mimi siko tayari kulea sasa hivi. Na sina mpango aina yoyote wa kuishi na mwanamke eti sijui ngenge, mtoto sijui tumbona anaendeleaje, sijui hivi na hivi na hivi. Karibu. Vipi uko sawa? Nona ndugu ni kama kupanda, ila watabibu wangenipa moyo. Macho yangu yamini anachokiona, mwenzangu mezidisha chuki na choyo. Moyoni umenitoa kabisa, uone jinsi ninavyosurubika. Siku na masaa yanapita ukumbuki kabisa, ina maana unimisimama. Faiti. Mimi niko naomba niwaache. Mona, mimi sija kuzoea hivyo. Mimi? Mbona mimi nipo sawa? Mimi nipo sawa kabisa, unioni? Ila tu unajua nyumbani kuna mazingira yapo sawa, ndio maana nipo hivi. Au hujampenda shemeji yako? Mimi je, nisimpende shemeji yangu? Ninapompenda ndio kama ninavyokupenda wewe. Ah. Lakini Mona, sikwani kama uko sawa. Kuna shida gani wewe? Ah, kama mimi nipo sawa. Ngoja kwanza niwai. Mimi naitwa Siriana, au vipi? Sawa. Baadaye. Penzi langu meliweka kando, kivipi tushinje ya malengo. Sina samani tena kama Rambo, Rambo. Japo message kama au jambo, nibipu kama tatizo bando. Tatizo zira hari na malengo, yeah. Najiliza mwenyewe kutazama picha zako. Na fly tuko wakati huu niko nawe. Mimi pia na fry. Vipi? Umeenjoy? Nimeenjoy sana. Kiukweli, sijui umenipa nini. Maana naona ndo kwanza umezidi kuchochea upendo wangu kwako. Kwa nimekungasa kabisa mwana wako. Mm-hmm. Mashallah. Okay. Naomba usije kanidanganya. Kwa nini unaomba wewe nisiombe mimi usije kaniaje? Wewe unaweza kanidanganya, wanaume nawajua nyie. Na mimi najua wanawake pia.